Jeshi fire! Vijana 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 fire! Asante. Western Kenya imekuwa ni gome yake kinara wa ODM Raila Amolo Odinga kwa siku mingi, lakini siku ya jana na juzi na ama kuanzia Friday, Saturday na Sunday, lakini pia na leo Monday, Raila Odinga alikuwa anafanya campaign zake za Azimio la Umoja kaunti ya Kakamega, na siku ya leo alikuwa anafanya Lukuyani lakini pia Pan Paper, lakini pia alikuwa anafanya pale Lumukanda lakini pia Malaga na Kabiri, ni kaunti ya Kakamega, na hiyo ni rally ya Raila Odinga ambayo alikuwa ameifanya rally ya siku tano kule Western region, na alianzia pale Friday alikuwa Teso North na Teso South, lakini pia Saturday akawa anafanya Mumias Town pale, lakini pia siku ya jana baada ya kanisa akafanya sehemu tofauti tofauti kama Kahega, Msoli lakini pia na Fokolo, lakini siku ya leo amefanya Lumukanda na akafanya pale Malaga na Kibiri na Lukuyani, ni kaunti ya Kakamega. Endelea kusubscribe hapa Jitani Media kwa sababu tutakuwa tunakuletea kila kitu hapa live.